Uharigani mwana familia wa Fred Mastori, matumaini yangu uko salama na mwenye afya njema. E bwana, karibu tena leo hii ndani ya siku ya Jumanne, kuelekea basi mwishoni kabisa wa mwezi mwezi Machi, tunaingia mwezi Aprili. Sasa ifahamike leo hii nimeweza kukuandalia taarifa moto moto ikiweza kumhusu Harmonize kutoka basi katika sign label ya Konde Music Worldwide akiwa kama CEO katika label hapo. Sasa msanii Harmonize ifahamike ndani ya siku tatu amekuwa akitrend sana mitandaoni katika peji za udaku ikiwemo Instagram pamoja na mitandao mingine. Sasa taarifa ikimhusu yeye pamoja na Kajala kutokana basi na ile bango ambalo liweza kuonekana kule jijini Dar es Salaam katika mitaa fulani ya Mwananyamala, bango ambalo lilikuwa ni bango kubwa sana, na bango lako na sadikika limeweza kutumia takribani si chini ya milioni kumi kuwekwa pale lile bango, na mpaka sasa hivi aliyeweka zile bango hawezi hajajulikana mpaka sasa hivi. Sasa hiki ni kitu ambacho kinashangaza zaidi, lakini msanii Harmonize aliweza kukaa kimya ndani ya siku ya kwanza baada ya kuweza kuonekana bango na kuweza kuweka maswali mengi sana, kila mtu akijiuliza namna moja ama nyingine imetokeaje hiyo. Sasa wengi wakidai kwamba alikuwa ni moja ya kuweza ku appreciate ngoma yake ambayo aliweza kuachia mchoni mwaka jana, mtaje kwamba yuko mbioni kuweza kuachia video. Sasa ilikuwa ni moja ya promo ili basi kuweza kuachia ngoma hii hapo iweze kwenda. Sasa muda mfupi baada ya kuweza watu kujiuliza maswali mengi sana, iliweza kubainika kwamba ile haikuwa ni kiki wala haikuwa ni nini. Sasa Harmonize aliweza kuweka wazi kabisa katika Instagram yake kuweza kuposti baadhi ya captions zikionyesha kwamba ule ujumbe ulikuwa unamfikia moja kwa moja Kajala. Sasa taarifa hizo hapo zimekuwa ni taarifa ambazo zinashtua watu wengi sana kipindi hiki hapa. Ifahamike mpaka sasa hivi inavyojulikana, Harmonize akiwa yuko chini ya mahusiano na Briana. Sasa na hakuna taarifa yote ambayo watu wameweza kuipata kutokana na Briana na Harmonize kama wameachana ama vipi. From nowhere ameweza kuibuka tena taarifa ya Kajala pamoja na Harmonize, kitu ambacho mpaka sasa hivi watu wanajiuliza, hawapati jibu ni sababu gani ama kuna nini kinaendelea kati ya wawili hao. Lakini kikubwa ni kwamba msanii Harmonize ameweza kuweka wazi kabisa kwamba ule ujumbe baada kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuweka wazi kwamba ameweza kumisi sana Briana na ameweza kumisi sana Kajala, lakini ya kuweka wazi mahusiano yake baina ya yeye na Briana kama yamefikia tamati ama kuna kitu gani kinaendelea. Lakini aweza kumzungumzia Kajala na kuweza kumomba msamaha hatimaye na kusema ameweza kumisi pamoja na familia yake ya Konde Gang, ameweza kumisi sana na kudai kwamba siku zote amekuwa akimkumbuka licha kuwa yote ambayo alikuwa anayakifanya alikuwa akiyafanya tu ili mradi siku ziweze kwenda, lakini anaonekana ameshindwa kuvumilia, amebidi afanye yote hayo kwa ajili ya kumisi Kajala. Kwa mimi yeye na Kajala walikuwa ni wawili hao hapa, mpenzi wao walikuwa ni kapu moja nzuri sana ambao waliweza kutawala na kudamshi katika mitandao ya kijamii, ambapo walikuwa wanaonekana ni watu ambao wanapenda kula bata na walikuwa wanapendana kinomanoma. Tofauti na Harmonize toka alipoanza kuwa na Briana, wamekuwa ni watu ambao wana enjoy lakini sio ile bata kama tulivyoweza kuizoea Harmonize na Kajala hapo nyuma. Sasa leo hii msanii Harmonize ameweza kuonekana katika studio moja akiwa yupo pamoja na DJ Kali. Namzungumzia DJ Kali, DJ mkubwa sana ambaye anafahamika hapa duniani, DJ ambaye amekuwa akitunga nyimbo na kuwashirikisha wasanii akiwemo kwenye ngoma lakini anakuwa jaimba, yani ila anakuwa ni mmiliki wa ngoma. Sasa ameweza kuonekana studio na msanii Harmonize pamoja na DJ Kali wakitengeneza ngoma. Sasa ngoma hii hapa inaonekana ni moja kwa moja anaenda kumwimbia ama kufikisha dhamira yake kubwa kwa Kajala, ili basi kufikisha dhamira yake kwamba amemkumbuka kutokana basi na hili sakata ambalo linaendelea. Sasa kumekuwa na taarifa nyingi sana zikiendelea mtandaoni baada ya hili sakata la Harmonize pamoja na Kajala, baada ya kuona clip zikimuonesha Harmonize yupo studio, ingawa wakidai kwamba tayari anaenda kumwandikia nyimbo kama ilivyo kwa msanii Harmonize. Amekuwa ni mtu ambaye yuko faster sana kutokana basi na matukio ambayo amekuwa akiendelea, amekuwa ni mtu ambaye anatunga nyimbo ndani ya muda mfupi. Sasa wengi wamejiuliza kwamba huenda anaenda kumtungia nyimbo, lakini wakiwa na maswali kwamba yeye pamoja na Briana kuna nini kinaendelea katikati. Sasa kitu hiki hapa sasa ninapozungumza, kumekuwa na majibishano ama kumekuwa na madongo, wengi wao wakimsifia, wengi wao wakitaka Briana arudi au wakitaka wapate picha kamili yeye na Briana kuna nini kinaendelea, ila ule upande wa pili wamekuwa kimtupia madongo wakisema kwamba
hafai au ameshuka dau, wengi wao wakidai kwamba mpaka sasa hivi Harmonize amefuria kwamba ukipenda anaachana naye aliweza kumdharau, lakini from nowhere sasa hivi amekuwa akimhitaji na kuchapisha mabango tena mabango yenye gharama kubwa. Kama nilivyoweza kukuambia hapo awali kwamba bango hilo limeweza kugharimu takriban milioni 10 na zaidi. Na bango hilo hapo hakuna ambaye aliweza kujitokeza hadharani na kusema ameliweka, lakini inavyoonekana kwamba atakuwa ni Harmonize mwenyewe, huenda ametuma watu waende kufanya vile, sababu pesa ndefu sana mpaka kuweza kuliweka lile bango katika mitaa ya Mwananyamala pale jijini Dar es Salaam. Sasa mpaka sasa unavyozungumza hakuna tukio lolote ama hakuna neno lolote ambayo ameweza kuliongea Diana, kutokana basi na hizi picha ambazo zinaendelea kati yake yeye na Harmonize, kama wameachana au vipi. Na upande mwingine kuhusu Diana na Harmonize, kama wameachana, sijamsikia kuongea mpaka sasa hivi. Kajala Masanja bado naye hajazungumza kama anachukulia vipi attention ya Harmonize, kama ni kiki au kuna kipi kinaendelea, au kama amemsamehe ama kuna kitu kingine kitaendelea kati yake na Harmonize, ama tayari amesharudiana au ni kiki. Bado hujasikia, tumekuwa tukisubiria sana kwa hamu kubwa. Tutakudokezea tuweze kukuambia ni kipi kinaendelea kati yake Harmonize pamoja na Kajala, kama tayari kweli wamerudiana ama ni kiki ama ni ngoma inakuja. Au kama yeye binafsi amekuwa aelewe kinachoendelea, lakini Harmonize ameweza kuonesha tunaweza kusema ameweza kuonesha hisia zake hadharani kwamba vitendo alichoweza kukifanya kwa Kajala kimekuwa ni kitendo kikubwa na kitendo kibaya sana ambacho yeye mwenyewe the way basi sasa hivi amekuwa akikijutia sana, na ameweza kumkumbuka na kummisi sana, ameshindwa kuvumilia na amebidi aweke mambo hadharani. Cha msingi basi ni kusubscribe kama bado hujasubscribe, na kama tayari umeshakusha subscribe, utakuwa unazipata taarifa zetu za kila wakati ndani ya Fadhili Mastori. Lakini kingine ni kwamba msanii Harmonize kwa sasa hivi akiwa anajiandaa kuanza kuachia ngoma ambayo atakuwa amemshirikisha DJ Kali. Kama anavyoonekana hapo, msanii Harmonize yupo studio na DJ Kali kuweza kuandaa ngoma ambayo itakuwa ni ngoma kubwa na ngoma kali sana ambayo itaweza kumwakilisha ama atakuwa ameanza nayo kivingine katika mwaka 2022, ama itakuwa ni kolabo kubwa sana. Wakati anajiandaa kuachia ngoma hii hapo, ili Zeni, baada ya kuachia ngoma hii hapo, Zeni anakuja kuachia video zake ambazo zinapatikana katika albamu ya kwenye high school. Yafahamike takriban wiki moja imepita, Harmonize aliweza kusema kwamba high school album video coming soon, afu mwishoni akamalizia asilimia 90, na maana ile albamu yake imeweza kukamilika kwa asilimia 90, video ambazo zinapatikana katika albamu ile. Ndio maana vile bango watu wengi walijua kama ni promotion ya ngoma ya mtaji ambayo iza kuimbia Kajala. Nini maoni yako? Tupia maoni sehemu ya section, then subscribe kwa taarifa nyingi mpya za kila wakati.